So guys, hi guys, subscribe, like, comment, share. Leo ndio nilikuwa nawaambia tumekuja kutembelea vinyangarika vyangu hapa. Unaziona? Wow, mimi nawapenda sana hao mbuzi wangu. Nawapenda tena zaidi. Wamebaki mbuzi sita. Wamebaki 5. Wewe si sita, nitakudanganya nikikwambia sita. Wamebaki 5. Sasa mimi nawapenda, nimekuja kuwatembelea, lakini wananipatia kazi. Unakuja unapata wamemwaga chakula, wamemwaga maji, wamemwaga nini, lakini Mungu ananitia nguvu hivyo hivyo, bado nasukuma kazi ya wenyewe. Haina shida, Mungu yuko, bora pesa. Tusiwe tunajali vitu vingine. Unajua vitu vingine vitakuja baadaye. Lakini ukishapata hiyo pesa, huku Arabuni unafanyanga kazi yote guys. Unaweza kupata nyumba ni nzuri. Kama hii nyumba yangu si kubwa na ina kazi. Kazi ziko kwa hao watoto. Mwenye anaweza leta mbuzi 100, akaleta mbuzi 50. Akaleta hata akileta hata nioshe. Mimi sinanga shida. Tunaingia tunaosha, tunaosha. Akinipa 50 yangu kwani nitakataa? Kwa hivyo huku ni kujituma. Kuna majiwa pia nafikiri huko, sijui kama mnaona hao majiwa wako huko. Kuna kondoo pia wako hapa. Kwa hivyo kila kitu ni tunaamini Mungu guys. Tunaamini Mungu kwa kila jambo. Hatuna kitu kingine ya kufanya, manake tulikuja kazi. Hata ukifanya nini, hata useme nini, bado utafanya kazi tu. Kwa hivyo mimi bado nawapenda tu mpaka nimalize contract yangu nirudi kwetu. Mimi najua huku ni biashara. Hii ni kazi. Chapa kazi uiondokee kazi upate hela. Hiyo tu suluhisho, ni uchape kazi upate hela. Hakuna kitu kingine. So subscribe, like, comment, share to grow pamoja jamani. Mkifeel hii video jamani, view na subscribe. View, subscribe. Nifikishe hata 50. Nitawashukuru sana. Sasa mimi nawaambia nawapenda. Unaona wameangusha hiyo chakula, hiyo ni chakula yao wameangusha. Mimi niingie niokote. Unaona hiyo ni sufuria yao ya maji. Hapa kuna nyasi hivi nimefunika. Hapa pia kunao kondoo wangu, hawa sijui kama wataonekana. Unaona hapo kuna kondoo. Kondoo haweki sawa na haweki pamoja na hizi mbuzi. Manake hao kondoo ni wa kiume peke yake. Si hakuna kondoo wa kike hapa. Mwenye hataki kondoo aanze kuzaa. Unajua kondoo kuna kazi nyingi za kuzaa. Sasa ni yao kondoo. Kondoo amebaki 4. Mwenye anaweza stuka leo bila ako safari, ukaona amekuja na mbuzi 50, akuja na kondoo 50. Na yote ni kazi. Mimi nawekea chakula. Yaani mimi huwa sijali. Bora pesa. Mimi sijali, nachapa kazi ile na chapa, sishindi nikiongea kazi ya Warabuni, kazi ngumu. Hapana. Unajua pia ukifanya hii kazi na roho moja ndio Mungu atakubariki. Mimi naifanya anga na roho moja tu, naye Mungu ananibariki. Naweza kukaa hivi nikaona amekuja ameangalia kondoo zake ziko mzuri. Kama hizi nafikiri kwa ile video nyingine mliona zilikuwa mbuzi nyingi. Hizi zilikuwa mbuzi 11. Sasa unaona zimebaki 5. Zilikuwa 12. Sasa hizi zimebaki 5. Mwenye aliuza akanikatia changu kidogo na nikashukuru. Mwenye aliuza akanipatia changu kidogo nikashukuru. Lakini nashukuru mwenyewe pia huwa anaelewa. Anajua pia mimi ni mwanadamu, nahitaji kukula, anajua mimi nahitaji pesa na matumizi ya nyumbani. Nashukuru kwa sababu huwa ananielewa. Sasa mimi ushauri wangu ningepatia mtu mwenye anataka kukuja, pengine utakutana na hii video, umekutana na vitu kama hizi. Yaani fanya kutoka kwa moyo wako, ndani ya moyo. Unaona ukifanya ndani ya moyo, hata utateseka, utapata shida. Yaani utafanya chochote mimi na kwa. Yaani utasikia chochote, utakuwa unasikia kila kitu kwako iko sawa. Hautakuwa na shida. Kwa hivyo nituombe Mungu, Mungu atupatie nguvu, atutie nguvu. Tuweze kumaliza hii mwendo salama. Uzuri contract huwa ni miaka 2. Kisha unaenda nyumbani. Hiyo utakuwa unapigia wajukuu wako, wanaangalia hizi video, wanaona kweli chuchu yangu alifanya kazi. Kwa hivyo bado watoto wanakuwa. Continue to subscribe, like, comment. Hizi ndio kazi. Mimi napenda sana hawa watoto wangu. Tena hizi mbuzi zikiondoka zote,
huwa nasikia kama sina amani. Manake hapa ndio nakujanga kupoteza time. We, nakujanga kupoteza time, manake nyumba yangu ni kidogo. Sasa unajua Mwarabu ni Mwarabu, akiona umekaa, anaona una kazi ya kufanya. Sasa anaweza kukupatia kazi zingine. Lakini kukuja kwa hawa watoto wangu hawa, mimi nasikianga tu raha. Mimi nasikia raha kabisa nikikuja kwa hawa watoto wangu. Kwa hivyo subscribe, like, comment, share. Bye bye. Tuonane kwa next video. Mwah.